Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ninakusalimu katika jina la Bwana. Ninakualika katika kipindi kizuri. Kipindi hiki ni kipindi cha malezi ya watoto. Kipindi hiki kinakujia kutoka kwa mama mwenye watoto watatu, ambaye pia ni mwalimu na mzoefu katika kulea, lakini pia kufundisha watoto. Mwalimu huyu anayeongea na wewe atakuletea vipindi hivi katika mfululizo ambao tutaanza na malezi ya watoto katika umri mdogo, lakini baadaye itakupeleka katika malezi kwa ajili ya vijana wetu ambao wao katika elimu ya sekondari hata na vyuo pia. Kwa hiyo nakualika usikose kuungana nami kufuatilia vipindi hivi ambavyo ni vya msingi sana, hasa katika kizazi hiki ambacho tunahitaji nguvu zaidi ya akili zetu wenyewe katika kulea watoto. Atakaye kuwa anaendelea kujifunza pamoja nawe si mwingine bali ni mama anayeitwa Devotha Shimbe, akikuletea ujumbe huu kutoka katika jiji la Dodoma. Bwana akubariki, tuweze kupata ombi tunapoanza kipindi hiki. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, asante kutupatia wasaa huu ambao tunahitaji kukaa miguuni kwako, tujifunze kutoka kwako. Tupatie elimu ya kutosha kwa ajili ya kuwalea watoto ambao umewaweka mikononi mwetu. Tusaidie kwa yote katika jina lako Yesu tunaomba. Amina. Somo langu la leo kwa utangulizi linasema hitaji la malezi. Yawezekana umeweza kuona kwamba watoto yawezekana wanakuwa tu na wanaenda, unamuona anabadilisha umri, unafanya birthday moja baada ya nyingine, lakini ujui kwamba kuna kitu kinahitajika cha ziada kwa ajili ya kumsaidia huyu mtoto atoke sehemu moja kwenda nyingine. Lakini labda kuna kitu ambacho ni cha msingi ambacho huyu mtoto angekuwa nacho kingemfanya mtoto huyu aweze kuwa tofauti na mtoto mwingine. Hivyo ninakuja kukuletea somo linalosema hitaji la malezi. Je, haya malezi ninayoongelea hapa katika kipindi hiki ni muhimu kwa kiasi gani? Je, yanahitajika? Je, kama ni muhimu kwa kiwango hicho na kwa kiasi hicho, ni nini kifanyike basi ili kuweza kukusaidia kufika mahali ambapo utasema kwamba ni kweli nimefanya kazi yangu na unamwachia Mungu kutimiliza yaliyosalia. Tukirejea katika maandiko matakatifu ambayo ni msingi wa malezi au ndio kitabu cha ziada na kiada kwa ajili ya kurejea katika malezi, tunakutana na kitabu cha Luka 2 mstari wa 52 ambacho kinasema, naye Yesu akakuwa katika hekima na kimo akimpendeza Mungu na mwanadamu. Lakini pamoja na haya kuna mwandishi mmoja mashuhuri ambaye ameandika vitabu vingi vya malezi, naye anasema haya, kitabu chake hiki kinachoitwa ujumbe kwa ajili ya uponyaji au huduma ya uponyaji, katika ule kurasa 380 mwandishi huyo anaitwa Ellen G. White. Anaongeza kusema kwamba msisitizo mkubwa waweza usiwekwe juu ya malezi ya watoto katika umri mdogo. Lakini masomo yanayofundishwa katika umri huu, mazoea yanayojengwa katika umri huu wa umri mdogo wa utotoni, yana uzito mkubwa sana wa kujenga tabia na kutoa maelekezo kwa maisha kuliko mafundisho mengine ambayo mtoto anaweza akayapata katika umri wa miaka inayofuata. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hapa tunajenga msingi wa mtu fulani atakayekuja kuwa daktari baadaye. Tunajenga msingi wa mtu fulani ambaye atakuja kuwa kiongozi mkubwa baadaye. Na hivyo msingi ni muhimili au ni kitovu cha kuweza kusaidia huyu mtoto kuwa mtu wa aina gani katika siku za usoni. Sambamba na hilo, mwandishi huyu katika kitabu kinasema tumaini la vizazi vyote, katika lile toleo la Kiingereza ukurasa wa 517, anaongezea kusema kwamba msinganganie hadhi zenu enyi watu wazima. Kubalini kuishi katika mfumo unaowatimizia watoto mahitaji yao na wafanyeni wawapende. Sio tu kuwapenda kwa kuwaletea zawadi, bigi, pipi na vinginevyo, lakini anasema mnalazimisha kuonyesha kuwa ninyi ndinyi washindi katika kuonyesha upendo wenu kwa watoto hawa. Lakini sio upendo tu, maana bila kufanya hivyo ukweli wa dini yenu hautakuwa na mguso katika mioyo ya watoto hawa. Kwa hiyo kumbe sisi, inawezekana wewe ni Muislamu, ni Mkristo, ni uamini chochote, lakini kumbe kuna kitu unahitaji ukirithisha au kiache kwa mtoto huyu. Kinawezekana tu ikiwa wewe utakuwa na msimamo thabiti na kuonyesha dhahiri kwa huyu mtoto ili baadaye aweze kukirithi. Kwa hiyo dini zetu haziwezi zikawa na mguso kwa watoto wetu ikiwa hatujajitahidi kwa kutumia upendo na mbinu za ziada na akili ya kutosha na kuwezeshwa na Mungu tuweze kuwaelekeza watoto hawa. Na hivyo ninakutia tu moyo mpendwa mzazi, mlezi na msikilizaji wangu unayenisikiliza popote ulipo. Sijui unapitia uzoefu gani katika kulea mtoto wako yule mpendwa unayempenda. Sijui unapitia uzoefu gani kulea mtoto wa ndugu yako.
Sijui unapitia uzoefu gani kuishi na yule msichana wa kazi ambaye hujamlea pale nyumbani. Sijui unapitia uzoefu gani kulea yule mtoto ambaye umempata katika umri wa utu uzima. Unampenda sana, lakini unamuona kuna baadhi ya vitu anatenda havikupendezi wala havikuvutii. Na hivyo ninakutia moyo kwamba kuna kanuni za msingi katika malezi ambazo kwa kufuatilia kipindi hiki hautatoka kapa. Hautatoka bure, utatoka ukiwa umebarikiwa. Msingi wa malezi basi ni nini? Msingi wa malezi umejengwa katika kanuni za malezi ambazo zinategemeana na vitu vifuatavyo. Vitu vikuu vinne vinavyotegemea katika kujenga kanuni ya malezi. Msingi wa kwanza au kanuni ya kwanza ya msingi kabisa ni mila. Mila na desturi ambazo umekulia wewe au mazingira mliopo basi zitakusaidia wewe kujua kwamba mtoto wewe unategemea aweze kuwa wa wapi. Kama ninyi ni watu mlio katika mazingira ya kijijini, mtoto wako nidhamu na aina ya malezi atakayotoa isiendane na mfumo ule ule na mila na desturi za mazingira husika. Ikiwa mmekaa katika mazingira ya ufugaji, uvuvi, mtoto wako ataendana na mazingira ya aina ile kulingana na mazingira yalikotokea. Na hivyo hata shughuli za ujasiriamali atakazokuza kujibuni katika siku za usoni zitakuwa zinaendana vile na aina yako ya malezi itakuwa inaendana vile vile. Ninyi mila na desturi zenu zinasema mtu anapotaka kusalimia lazima apige goti. Lakini mila zingine zinasema anaweza kusalimia akiwa amesimama. Wengine wanasema anasalimia kwa kuleta mkono. Wengine anasalimia kwa mtu mzima kuinamisha kichwa na yeye anamshika kichwani. Kwa hiyo yule mtoto aliyekuzwa katika mazingira kama yale atatokea akiwa wa aina hiyo. Mpaka hapo katika siku za usoni atakapokutana na tamaduni zingine au mila zingine ambazo zitamsababisha aweze kuhama kule. Lakini sio hicho tu, imani ya mlezi mwenyewe. Wewe unaamini nini na unaishi kwa kulingana na nini? Hiyo imani yako itakusaidia kumlea mtoto kwa aina fulani. Wewe ni Mkristo, umemlea mtoto katika imani ya Kikristo, unamwambia Yesu ni Bwana, anahitaji kumuongoza, ndiye mwalimu, ndiye msingi na muhimili wa maisha yake ya usoni. Yule mtoto atakuwa akiamini kwamba kiamini uwepo wa Mungu, na hivyo akipata tatizo lolote atajikuta anajua kuna tegemeo fulani ambalo ni nguvu za kiungu zitakazoweza kumsaidia. Lakini wewe basi unaamini katika imani nyingine yoyote ambayo unaifahamu, basi huyo mtoto atajua ni hivyo. Lakini pia mwingine anaamini katika uwepo wa Mungu, anaamini katika nguvu zingine za ziada. Mtoto akipata tatizo atajua kwamba lazima niende kwenye kaburi la babu, niende nikaombe au nikatoe kafara au sadaka, basi nitapata suluhisho la matatizo yangu. Kwa hiyo vyote hivi na mguso. Lakini jinsia ya mtoto pia ina mguso katika aina au katika kanuni za malezi. Mtoto wa kiume na mtoto wa kike ni tofauti katika kulea. Mtoto wa kike anakauoga fulani anapokuwa bado mdogo, lakini pia ana utegemezi fulani. Lakini anahitaji faraja zaidi ya mtoto wa kiume. Anahitaji anapojikwaa aambiwe pole mwanangu, anapojiumiza damu zikatirika aambiwe pole mwanangu. Kwa hiyo ile inamjenga yule mtoto kujua kwamba mimi ninahitaji ninaegemea mahali fulani, ninategemea mahali fulani ili niweze kupata faraja. Na ndio maana baadaye wanakuja wanaolewa na anataweka tegemeo lake kwa mume wake na anatakiwa mume wake aweze kutoa aina hii ya suluhisho katika matatizo mbalimbali. Mtoto wa kiume yeye anacheza mpira huko, hata akijipiga unaweza kashangaa ukamuona donda lilishapona, ndio unamuuliza fulani hivi hapa ulikuwaje? Niliwahi kujigonga mahali fulani na jiwe. Kwa hiyo ni tofauti sana. Lakini vile vile aina ya michezo yao ni tofauti, jinsi ambavyo wanatatua matatizo yao ni tofauti. Watoto wa kike wanakaa chini wanaongea, unamkuta amekaa na mwenzake, inawezekana hata wakati mwingine anamnunia, anambia mimi sichezi na wewe, mimi siongei na wewe. Lakini mtoto wa kiume hata kama umekwaruzana dakika chache unaona ameshapuuza na wanaendelea kucheza michezo yao ya nguvu ukilinganisha na mtoto mwingine. Lakini mazingira ambako yule mtoto amekulia pia yana mguso katika kuamua aina gani ya malezi ya kumlea. Kama nilivyokwisha kusema awali kwamba mazingira ya mjini ni tofauti na mazingira ya vijijini. Jinsi ambavyo tunawajali na kuwalinda na kuwatimizia mahitaji yao watoto wa mjini ni tofauti na watoto wa kijijini. Mtoto wa kijijini anaweza akacheza huko, akachoka, akalala chini ya mti, akaparamia matunda mahali fulani akala, akatulia. Mama anashangaa tu wakati wa chakula cha mchana, fulani yuko wapi? Atakuwa labda kwa bibi yake mahali fulani. Na anakula chakula na siku inapita. Lakini mtoto wa mjini mama anatakiwa kujali, kaoga saa ngapi, kala saa ngapi, anaonekana wapi, yuko wapi, anacheza na nani na anachezea nini. Mazingira ni tofauti. Na katika hayo yote, bado tunapokuja kuwa watu wazima, tunakutana sasa, tunaoana, tunatengeneza familia, na sasa hawa watu wawili ambao umetoka katika mazingira tofauti ya malezi, wanapaswa watengeneze kanuni ya pamoja kuweza kulea watoto. Mpendwa mtazamaji, nadhani unaweza ukaona jinsi ambavyo kuna tofauti kubwa ambazo zinaweza zikachangia
wewe kupitia uzoefu mgumu katika malezi. Ndio maana tunaleta vipindi hivi kwako kwamba pamoja na kwamba umelelewa mume wako kalelea sehemu tofauti, wewe umelelewa sehemu tofauti, uzoefu wako ni tofauti, bado kuna vitu vya msingi mnavyoweza kuviweka pamoja vikawasaidia kuweza kuwa na malezi yenye mtiririko unaofuatana. Sasa kabla ya kujua kanuni za malezi, kuna mambo ya msingi ya kuzingatia hapa. Jambo la kwanza ambalo napenda ukumbuke kabisa bila kusahau, tunalea mtoto sio watoto. Maana watoto hawafanani. Kila mtoto ana sifa yake, ana tabia yake. Na ameumbwa yeye kwa mfano wa Mungu, yeye kama yeye alivyo. Hawafanani, hatulei watoto. Kanuni za msingi za kuzingatia hapa ni kwamba mbinu unazozitumia kumlea mtoto A haziwezi zikatumika kumlea mtoto B wala mtoto C. Hawa ni wanadamu watatu tofauti ambao wanatakiwa walelewe katika kwa kutumia mbinu tofauti tofauti. Na hivyo tambua kwamba unalea mtoto wala ulei watoto. Na wale ambao ni walimu madarasani, tunafundisha mtoto, hatufundishi watoto. Ukizingatia hili, hautatoa adhabu ya jumla, hautatoa kanuni za jumla katika kuhakikisha kwamba unawapeleka watoto wako katika msingi unaofaa. Lakini jambo la pili, tumia mbinu za kisasa kulea mtoto wa leo au mtoto wa kisasa. Ukitumia mbinu za kizamani kulea mtoto wa leo utaishia kutoa jasho. Watoto wa sasa hivi ni tofauti na watoto wa zamani. Jinsi wanavyojali na heshima na utii kwa watu wazima ni tofauti. Jinsi ambavyo wanafahamu vitu wakingali watoto wadogo ni tofauti na watoto ambao walikuwa katika enzi zetu. Kwa hiyo watoto hivi sasa wanawezekana wakawa wanajua vitu vingi kuliko wewe mzazi. Kwa hiyo unakaa tu mahali fulani unaambia mtoto chukua mawe hayo hesabu. Mtoto anakushangaa. Unanihesabisha mawe mimi? Unanihesabisha mimi vifuniko vya soda leo? Kuna mbinu nyingi za kufundisha kuhesabu. Vifuniko vya soda sio leo. Miti, sijui tukao tunaenda shamba wakati ule tunakata vipande vya miti, sijui mabua ya mahindi, tunatengeneza vijiti vya kuhesabia, tunafunga na kamba. Sio dunia ya leo. Kwa hivyo, tumia mbinu za kisasa kulea mtoto wa kisasa. Tumia mifano ya kisasa kumfundisha mtoto wa kisasa ambaye anaijua iPad, anaifahamu simu, anajua kucheza computer game, anajua kuoperate computer, anajua kufanya mambo mengi. Sasa ukitumia mbinu za kizamani kulea mtoto wa sasa, utakata tamaa mapema. Lakini pia, jambo la tatu, tengeneza kanuni au sheria za nyumbani. Ndogo ndogo zile ambazo, hautazikiuka wewe mwenyewe, lakini pia hautaruhusu mgeni wala mwanafamilia yote kuzikiuka. Maana watoto wanajifunza, nitakwambia baadaye watoto wanajifunzaje, lakini watoto wanajifunza kwa kuona zaidi na kwa udhihirisho zaidi kuliko kusikia. Unaweza ukasema mengi, lakini kila anachokiona kwa jicho lake kinamtosha kujifunza kuliko yale unayoyasema kupitia mdomo wako. Kwa hiyo wanajifunza kwa kuona na kwa uzoefu zaidi kuliko kusema. Kwa hiyo tengeneza kanuni na sheria ndogo ndogo. Ukisema watoto waini kurudi nyumbani mapema, msicheze mpaka usiku, wewe kuwa wa kwanza kurudi mapema. Maana utakuwa ukiwaambia kwamba waini kurudi, wanasema sisi tutawaiji kurudi wakati yeye hayupo. Nani atatuona kama tumewahi au hatujawahi? Lazima yeye awe wa kwanza kufika pale. Ukisema jamani msiingie na viatu ndani, wewe kuwa wa kwanza kuvua. Ukisema ukitoka chumbani zima taa, wewe ndiye uwe kielelezo cha kwanza kuzima taa, wataiga katika kuzima kwako taa kuliko kusema kwa maneno. Kwa hiyo ukisema wakati wa ibada, jamani msiwe na simu mkononi, msipokee simu, tunamheshimu Mungu. Wewe ndiye uwe wa kwanza kuzima hiyo simu au kuiacha chumbani, na mnapokaa pale sebuleni kwenye ibada, wewe wa kwanza kuwa mtulivu. Lakini kama ndio wa kwanza unanongona, unageuza huku shingo, unafanya mambo yako mengine, wanasema sasa huyu mbona anachotufundisha sicho anachokitekeleza? Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, na kutia moyo kuzingatia kwamba kanuni hizi za msingi uanze kuzitekeleza wewe, na kisha watoto wataziiga na kuzifuata kwa urahisi sana. Jambo la nne, utalea kama ulivyolelewa wewe ikiwa utatafuta kujifunza. Kwa hiyo zingatia kwamba kabla ya kutafuta mbinu za kulea, zingatia kabisa kwamba ikiwa hauna mbinu za ziada za kujifunza, hakuna kitabu chochote umesoma cha malezi, hakuna semina yoyote umehudhuria ya malezi, hakuna chanzo chochote kama ni televisheni au YouTube ambayo unaiangalia hivi sasa, au njia nyingine yoyote ambayo umejifunza kwayo, wewe utalea kama ulivyolelewa na mama yako kule kijijini miaka ile. Kwa sababu mama alikuwa anakuambia usiwaangalie wageni usoni, na wewe utaambia mtoto wako usiwaangalie wageni usoni. Haya,
Ukilia, ukimlilia mama anakuchapa, na wewe leo mtoto akikulilia bila kujali anakulilia kwa sababu gani utamchapa. Kila kitu ni kuchapa. Ukiwachangamkia wageni unachapwa. Usipowasalimia wageni unachapwa. Yaani ilikuwa kila kitu ni kuchapa. Sasa hizo mbinu za kizamani ambazo mama yako alizitumia na baba yako kuzitumia miaka ile ya 60 na kitu, ndizo utatumia leo, maana hujapata elimu yoyote ya msingi ya kukusaidia kujifunza katika malezi. Na bahati mbaya zaidi, watoto wa kizazi kipya, watoto wa karne ya 20 sio sawa na sisi tulivyokuwa watifu. Ukisikia tu kengele inagongwa labda ni ya kanisani, unatimua mbio. Saa hizi watoto wanashangaa, hivi hicho nini kinalia huko? Paka wakifahamu kwanza ndio wakitii. Sasa utapata kazi ngumu sana kuhakikisha kwamba unakwenda na watoto. Lakini jambo la mwisho katika vitu vya msingi vya kuzingatia hapa, sikiliza, hili nalisema kwa utulivu mkubwa. Sio kila mzazi ni mlezi pia. Yaani kuna watu walijikuta wana watoto kumbe nao walikuwa bado wanahitaji kulelewa, rafiki. Kwa hiyo hapo ndio penye shida. Yaani mtoto anayehitaji malezi na amezaa. Shida iko hapo. Bado unahitaji kuambiwa funga vishikizo vya shati lako. Bado unahitaji kuambiwa unapokula chakula usiongee, fumba kinywa chako, lakini tayari umejikuta una mtoto. Bado unahitaji kuambiwa ukiitwa na mtu yoyote, inuka nenda. Kumbe una tayari umeshakuwa baba. Mama anakuita uinuke. Naitika tu Bado umeendelea kukaa. Lakini kuna kama mtu mahali fulani kanaangalia. Na kenye wewe unakasisitiza kwamba ukiitwa inuka nenda. Lakini hata wewe umeitwa wendi. Kwa hiyo vyote hivyo vinakusaidia wewe kuhakikisha kwamba umeweka msingi wa kutosha kwa ajili ya kulea mtoto. Kwa hiyo sio kila mzazi ni mlezi pia. Ndiyo maana tunaleta masomo haya na mada hii ya thamani kwako, uweze kutambua kwamba hata wewe unahitaji kutambua kuna vitu vinahitaji, unahitaji kujifunza. Lakini jambo nyingine la kuzingatia katika malezi, zingatia hatua za ukuaji za mtoto kiakili ili kutoa malezi sahihi. Unajua unapo, kwa sababu tuna watoto pale nyumbani yawezekana, au kule shuleni wewe ni mwalimu wa watoto, kule kanisani labda shuleni umepewa watoto wanao walio na umri uliochanganyika. Mtoto mwenye miaka 2, mwingine 4, mwingine 6, mwingine 8, wote umewaweka pamoja. Lakini kwa akili ya kawaida huwa tunatumia mbinu sawa na tunawalea kama kundi. Hapana. Ukuaji wa kiakili wa watoto ni tofauti, utambuzi wao ni tofauti, na jinsi wanavyochukulia mambo ni tofauti, misimamo yao kihisia pia ni tofauti. Kwa hiyo ukitumia mbinu sawa kuwalea wote kama kundi, unafanya makosa. Utakata tamaa bila sababu usipotambua kwamba hatua za ukuaji wa mtoto kiakili ni tofauti. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Piaget, ametengeneza au alidesign, aligundua hatua kuu 4 za utambuzi wa mtoto. Piaget anasema, na ninaomba niziseme kwa Kiingereza na kisha nitazielezea. Piaget ametoa hatua 4 za utambuzi. Hatua ya kwanza inaitwa motor sensory stage, ambayo ni hatua ya ukomavu wa sensi za ufahamu wa mtoto, lakini vile vile utambuzi wa viungo vyake vya mwili. Na hii kipindi hiki ni cha miaka 0 mpaka 2, ambapo mtoto huyu unaweza ukashangaa umemlaza chini, anakunjua vidole vyake, anaviangalia, anaangalia mkono wake, anajaribu kuleta mdomoni. Hajagundua kwamba huu mkono ni wa kwake, lakini bado anaushangaa. Mtoto huyu kihisia pia unaweza ukashangaa analia, na unapomwambia nyamaza kwa sauti kubwa anaendelea kulia. Kumbe kinachomsumbua pale, anaogopa ile sauti yake anayolia yeye mwenyewe. Na hivyo wewe pia ukiongeza ya kwako, na bahati mbaya uwe ni baba una besi, basi yule mtoto badala ya kuanza kunyamaza au kuanza kufanya jitihada za kunyamaza, anaogopa nyamaza. Amesikia ile nyamaza lile kwa besi, na wakati huo sauti yake pia inatoka, anaiogopa. Mwisho wa siku analia zaidi, analia zaidi, na wewe kwa sababu ujui na ufahamu hauna, unambeba unampeleka kwa mama yake. Sasa hapo hujatatua tatizo, wewe tu ulitapaswa kuwa darasani, utambue kwamba huyu mtoto anahitaji kutikiswa bila kuongeleshwa, taratibu, asuguliwe ule mgongo, akusanye kusanye vizuri, umkague joto limekaaje, uangalie nguo zilizovaa labda zina mkojo au bado yuko mkavu. Hakikisha kubuni matatizo yote yanayoweza yakawa yanachangia kulia kwake bila kuongea wakati mwingine. Au hata kama unaongea, basi unaongea kwa sauti ndogo. Asikilize kitu fulani cha sauti ya upole kuliko kumkaripia.
miaka zero mpaka miwili. Na mwisho wa siku huyu mtoto atanyamaza na utashangaa kwa nini amenyamaza, kumbe ulitumia mbinu ambazo umejifunza. Lakini hatua ya pili ni hatua ambayo ni ya watoto wa miaka miwili mpaka saba. Hiki ni kipindi ambacho pia jeti anasema ni kipindi cha pre-operational stage. Ni kabla ya kuanza kuoperate, kuanza kufanya mambo. Yaani mtoto bado hajaanza kufanya mambo, lakini sasa tayari anaishi. Ni kipindi ambacho mtoto sasa ameanza kujifunza vitu, lakini anajifunza vitu hivyo kinyume nyume. Anajifunza kwa kuhusianisha. Kwa kuhusianisha alichokiona jana na alichokiona leo, unamuona anakifananisha. Jaribu kufanya zoezi hili kwa kumpa mtoto wako kitu katika miaka miwili mpaka saba hii. Utamuona anaangalia kilicho mkono huu, anaangalia kilicho mkono wa pili. Anajaribu kuvihusianisha. Hata kama ni rangi ya vitu, atasema huyu amevaa kitu, amevaa nguo kama ya mama. Hata kama maua ya fanani, lakini unamuona kama anaanza kuhusianisha, husianisha. Wanapenda hadithi ya vitu vya ajabu ajabu. Wanapenda vitu ambavyo sio vya kawaida kawaida. Anaanza kushangaa. Ndio maana katika hadithi nyingi, katika vile vitabu vya hadithi vya mashuleni, utakuta hadithi inaambia lizimwi. Hasa lizimwi, mtoto anashangaa lizimwi ni nini? Lakini sisi katika imani ya Kikristo tunaamini katika hadithi nyingi za ajabu ajabu. Kwa mfano, hadithi ya Yona. Yona kabisa anamezwa na samaki. Yaani samaki ammeze mtu ni hadithi ya ajabu ambayo sio ya kawaida. Lakini eti kijana fulani kafupi kanaitwa Daudi, sasa kanaenda kanampiga mtu mmoja mrefu mwenye masiraha yake makubwa anaitwa Goliati. Tena eti ampigi kwa silaha wala bunduki, huyu anampiga kwa mawe, kombeo anazungusha anampiga, na lile jitu kubwa linadondoka chini pu. Kwa mtoto kile ni kitu kisichokuwa cha kawaida. Kwa hiyo ni umri ambao ukiwaambia hadithi unamwona anakaa vizuri, anajisogeza, anataka akae aelewe sasa vizuri, maana anatamani vitu visivyokuwa vya kawaida kawaida avielewe na kuvifahamu. Eti wana wa Israeli wamefika baharini, halafu Musa anapiga fimbo, bahari inagawanyika. Ah! Mtoto wa miaka hii anaweza akaelewa kisa hiki na akakipenda vizuri. Maana ni kipindi ambacho hawajaanza kuoperate vizuri katika akili zao vizuri, lakini bado kuna vitu wanavipata kwa kuvihusianisha na mazingira ya kawaida, na wanavishangaa vinapokuwa vimetokea kinyume na matarajio yao. Hatua inayofuata, wapendwa, nimwambie ni hatua nne. Ni hatua inayoitwa concrete operational stage. Ni hatua ya uthibiti. Wanathibitisha kila kitu sasa. Wanathibitisha kila kitu. Na wakishavifahamu vitu kwamba kitu hiki ndicho kinafanana na hiki na ndicho halisia, wanakiamini. Katika kipindi hiki watoto ni wa umri wa miaka 7 mpaka 11. Hawa wanahamisha sasa imani kutoka kwa wazazi, wanahamisha hata kwa wanahamisha kwa watu walioko nje ya familia, kwa sababu tu wamethibitishiwa kile ambacho walikuwa hawakifahamu. Hiki ni kipindi cha hatari kwa mzazi, unapaswa kuwa makini sana. Mtoto hakuamini, usimdanganye. Mwambie ukweli, wana maswali, mama mimi nilitoka wapi? Baba mimi nilizaliwa aje sasa nieleze? Kwa hiyo haya ndio maswali walionayo. Baba unaumauma midomo, mama anaumauma midomo, anaona aibu. Akienda nje akakutana na jamaa fulani pale anamsimulia kila kitu. Siku hizi watoto wana misemo, wanasema ni kamanda wake. Basi anakuwa kamanda wake. Anahamishia imani yote kule, maana amemthibitishia. Kwa hiyo mzazi, nakusii na kukuomba kwamba jaribu kutumia kipindi hiki cha miaka 7 mpaka 11 kwa umakini wa hali ya juu. Watoto tabia inakuwa imekamilika, personality yake imeundwa hapa, na anahitaji kupata vitu vya ukweli, maana ni kipindi cha kuthibitisha. Wanapenda hadithi za kweli, hadithi ambazo hazina ujanja ujanja. Hadithi za sungura akasema tena hapa zinapoteza maana, maana atakuuliza mbona sasa hivi asemi, we mama muongo wewe. Kwa hiyo anataka hadithi za ukweli zinazozungumza na mashiko. Wale wa miaka miwili mpaka saba, hata ukimwambia sungura akasema, anaamini labda kweli aliwahi kusema, ila siku hizi labda asemi. Lakini sasa hapa huyu anahitaji sungura aseme hata sasa. Kwa hiyo ni hadithi za kweli. Lakini baada ya kipindi hiki, mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kinapata kipindi ambacho ni kipindi kinaitwa formal operational stage. Ni kipindi ambacho sasa akili ya mtoto imekomaa, ni miaka 12 na kuendelea. Pejeti anasema ni kipindi ambacho mzazi unataka uendane na huyu mtoto katika hali ya uhalisia zaidi. Ni kipindi ambacho anajenga mtazamo chanya wa maisha au mtazamo hasi. Kuna mfano huo unachukuliwa kwamba unapopewa maji kwenye glasi yakiwa nusu, unayasemaje? Kwamba hii glasi iko nusu au imekaribia kujaa? Mtu mwenye mtazamo chanya atasema glasi hii ya maji imekaribia kujaa, imebaki kidogo tu kujaa.
Lakini mtu mwenye mtazamo waje sema, "Ah, mbona maji yenyewe nusu haya?" Kwa hiyo katika hatua hii ya ukuaji wa mtoto ndipo mtazamo chanya au hasi wa maisha unaanza kujengwa, ndipo anaanza kuyaona maisha katika mtazamo chanya, katika mtazamo wa kwamba inaeleweka au inaamini inawezekana au haiwezekani. Huu ni wakati ambao mzazi unatakiwa kumsaidia mtoto huyu aweze kuyaona maisha katika mtazamo chanya na umuonyeshe inawezekana. Anapoleta maksi zake zisizotosha, ana B, ana C, mwambie ninaamini mwanangu unaweza, kesho utaleta A. Anaposhindwa kukamilisha kazi uliyompa, unamwambia mimi ninakuamini wewe. Kwanza una nguvu. Ni kwamba tu leo umeteleza kidogo tu mwanangu. Mimi ninakuamini. Kwa kufanya hivi, tutatengeneza watoto ambao watakuwa na mtazamo chanya wa maisha na watoto wa maana katika siku za usoni. Endelea kuambatana nami katika mfululizo wa vipindi vingine ambapo sasa baada ya kuzifahamu hizi kanuni za msingi, basi kuna mada inayofuata inahusiana watoto sasa wanajifunzaje, na hatimaye nitakupa mbinu za jinsi ya kuwafundisha na kuwalea, na hatimaye tutafikia mahali ambapo utabarikiwa wewe, itabarikia familia yako, na wewe mwenyewe utasema nashukuru kwa ajili ya kuangalia kipindi hiki. Bwana akubariki sana. Tuombe. Asante Mungu kwa kuwa na mtazamaji wangu na msikilizaji wangu katika kipindi hiki. Bwana endelea kuwa nasi katika vipindi vingine vizuri vinavyokuja, mbariki yeye pamoja na familia yake na mtoto na familia yake kwa ujumla, ni katika jina lake Yesu tunaomba. Amina.